Kwa mara mbili katika mbio za London, Eliud Kipchoge ana imani kuwa atakuwa mwanariadha wa kwanza kukimbia mbio za marathon kwa kutumia muda wa chini ya saa mbili. Kipchoge ni kati ya wanariadha watatu wanaodhaminiwa na kampuni ya Nike watakaojibwaga ulingoni wakinuia kuandikisha historia. Mashindano haya ya kujaribu kukimbia chini ya saa mbili yatafanyika nchini Italia. I'm really optimistic that I will run under 2 hours in some few months to come. And I'm eager for it and totally passionate for that. With the fitness, I'm doing normal things. With the training, I'm doing normal things. But the problem is maybe what will change is more psychological than physical. It means we need to think and put in my mind and my heart 80% about this breaking too.